wa dini ya Kiislamu walijumuika pamoja katika sehemu mbalimbali nchini ili kuadhimisha siku kuu ya Eid al-Fitr. Michael Mulwa anaangazia jinsi sherehe hizi ziliendelea katika kaunti tofauti hapa nchini. Allahu akbar. Huku waumini wa dini ya Kiislamu wakifurahia hari ya Eid al-Fitr kuadhimisha mwisho wa Ramadhani, sherehe hizo zilinoga kote nchini wakianza kwa swala. Allahu akbar. Subhanallah. Licha ya changamoto zinazoletwa na matatizo ya kiuchumi, jamii ya Kiislamu imekusanyika kuadhimisha siku kuu hii muhimu ya kidini. Katika kaunti ya Nairobi, waumini walihudhuria swala katika msikiti wa Jamia. Waumini wakishauriwa kuwa waangalifu kwa vile wanavyotumia rasilimali zao. Ndugu zetu walikuwa kwa Falastini, tutatumia pesa vipi? Njia ya tatu ni kufanya lobbying na kuraise awareness na kueneza hali na habari ya ndugu zetu walikuwa Gaza. Tusichoke na habari zao, tusichoke kueneza habari zao, tusichoke kuwanusuru, tusichoke kusimama nao. Daima na abada tuwakumbuke na tueleze dunia kupitia kalamu yako, kupitia mitandao, kupitia WhatsApp, kupitia social media. Eneza habari ya hali vile ilivyo. Katika kaunti ya Garissa, mamia waumini walijumuika katika uwanja wa General Muhammad mjini Garissa kusherekea siku hii, ambapo viongozi waliohudhuria walitoa wito kwa wafanyabiashara kutopandisha bei ya bidhaa kutokana na kusombwa na mafuriko kwa sehemu ya barabara kuu ya kutoka Garissa kuelekea Nairobi. Viongozi wa kidini waliikashifu kampuni ya kusambaza umeme KPLC kutokana na ukosefu wa umeme, wakisema umeathiri biashara nyingi na vile vile kusababisha kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama nyakati za usiku. The government has given clear instructions. The county government has have a promised in the event that they continue this, their licenses will be cancelled. The national government through NGAO, provincial administration, are also going around the shops, and they are going to ensure that business people don't take advantage of the situation we are in today. We are giving the two institutions 2 weeks time to ensure the power supply and water supply in this town is reconnected and people are given the service they require. Kwingineko, katika kaunti ya Nandi, waumini walikusanyika katika msikiti wa Kamobo. Waumini hao walipongeza hatua ya Rais William Ruto ya kutupilia mbali uhakiki kwa Wakenya wanaoishi mipakani ili kupata vitambulisho, wakisema ya kwamba itawasaidia wengi kupata stakabadhi muhimu. Tunaomba tafadhali sana iwe implemented immediately, manake Waislamu Kenya nzima, hata hapa sehemu hii tumekuwa undergo vetting ambayo inachelewesha watoto wetu kupata ID, vetting ambayo inazuia watoto wetu kupata university funds, vetting ambayo inazuia wanafunzi wetu kwenda colleges ama kupata kazi kama Wakenya wengine. Licha ya hali mbaya ya kiuchumi, waumini wa dini ya Kiislamu walijitokeza kwa wingi kusherehekea siku hii muhimu, ikiwa ni ukumbusho kwa umma kuwa na imani na kustahimili hata katika dhiki. Michael Mulwa, Runinga ya Citizen. Asalamu alaykum.